Wakenya mnapendanga udaku. Mkenya akiona tu oh umeoa bibi aina fulani anasema oh ameoa mtoto mdogo, oh sijui ameolewa kwa chali mzee. Oh kama juzi nimesikia mtu akisema ati jirani yangu ati ameoa dem mzee. Ati sasa huyu dem atamkalia. Sasa kukaliana kusimama hiyo ni style yao. Hao wamechoose hiyo style. Inakuwashia ni wewe uko na bwana yako na bibi yako, kaeni hivyo. Chagueni style yenu. Nini wewe? Najua mimi najiulizana na mademu wa Kenya. Ati hawapendi harufu ya jasho. Lakini wanapenda harufu ya pesa. Amujuangi harufu ya jasho ndio inazaanga harufu ya pesa. Amujuangi pesa inatokana na jasho. Akili. Nasikia TV yenu ni ndogo. Paka mkioji papa shirando la nakuanga na six pack. Unajua mimi ni ule mtu who try vitu mpya mpya. Unajua wa Kenya ni waoga sana. Wakisikia namba kama 911 999 wanaogopa. Unajua mimi I'm the only Kenyan mwenye niliwahi call 911 na 999. Kuna jamaa fulani koporo fulani mkale akashika. Wenye alishika akaniuliza ati kijana tutakusaidia aje. Nikamwambia nilikuwa nawajulia tu hali, sikuwa na maneno mengine. Najua mimi kama Dr. Shivambala, mimi ni kama diplomat. Mimi ushidanga nimetravel kama Kalonzo. Nimeenda mahali kama Sudan, Eritrea kuleta amani. So juzi nimekuwa Sudan. Nikaambiwa feel at home. Mimi nikashangaa, how can you feel at home mahali kama Sudan? Una hata relative wako huko. Lakini kuna kitu linikuja in mind. Juu niliangalia nyuma nikaona kuna mzee mmoja mrefu amevaa suti ya blue. Suti ya blue juu mpaka chini, mpaka tai ya blue, kiatu ya blue. Nilimwangalia hivi na hiyo urefu yake. Nikakumbuka aende mbildi. Wanafanana. Hapo ndio ilibidi ni feel at home. Juu nilidhani niko CBD. Hii ni message kwa kuna machali wenye hawajuangi kitu wanafanya hata wakiwa kwa nyumba yao. Yaani demo amekuja sleep over kwa nyumba ya chali. Then at the middle of the night anaamuka. Anaambia chali yake, babe, hii nyumba yako kuna baridi. Alafu wewe mwanaume mjinga, unachukua duve, unamuangezea. Badala kumuonyesha hii tundu ndio inaingiza baridi, ufungi. Akili ndogo. Alafu speaking of people kujua kitu wanafanya, babangu alikuanga mjanja. Alikuwa anakunaretia story ni ya uongo lakini ataifanya ikuwe ya ukweli. Nakumbuka siku moja aliai tuambia ati hii dunia inazunguka. Ni kweli hata geographically dunia huwa inazunguka. So alikuwa anatuambia ati kuna hizi countries ziko stable kama Kenya, America, hizo zinakuanga na direct flight. Naonanga kama ndege inatoka Kenya inaenda America. Lakini country kama Somalia, Afghanistan, Eritrea hakuwezi kuwa na direct flight kutoka Kenya mpaka huko. Juu aziko stable na dunia inazunguka. Unaweza toka hapa direct uende Afghanistan, kufika huko upate dunia ilizunguka ni Somalia yuko hapo. Ndio maana hawezi hawakubali country kama hizo kuwa na direct flight between the two of them or between Kenya and them. Lakini kama kuna swali mimi huwa najiuliza, yani sisi binadamu huwa tunateseka sana. Tunapitia tabu nyingi kwa hii dunia sana. Na mimi nasikia hii tabu ilitokana na ati Adam na Eve
walidanganyana. Sijui walidanganyana ama ni nyoka ilifanya nini ati wakakula hapo. Sasa najiuliza, na kama wangekula pilipili ama ndimu, tungekuwa kweli kwa hii dunia? Ikiwa apple na hiyo sukari yote, sugari, tunateseka. Na pilipili na hiyo muasho, tungekuwa najikuna kila mara, pia tunaenda. Hebu nikuulize, unajua opposite ya wrong number? Haujui? Opposite ya wrong number ni true caller. Sasa hata mimi sina shida na wrong number, niko na shida na hii true caller. Unajua juzi nimepigia demu wangu amenipigia simu. Na nikaangalia kwa true caller hapo juu hivi. Nikapata imeandika majina yake yote. Sasa shida yangu si majina. Shida yangu ni true caller ilipataje majina yote? Ikiwa hata ex wake ajui majina yake yote, true caller ilipataje? Kwa hizi nyumba zetu za ghetto, bana, stima ikipotea tunaona maneno. Stima inaweza potea kwa ploti, uko kwa nyumba ya mabati na uko na power bank. Sasa hiyo unataka kucharge simu yako, unasahau badala ya kuchukua charger uweke penye charger inakuaga. Nashukia umechukua charger umeweka kwa shimo ya earphone. Alafu inaguama ndani. Ikishaguama ndani hata inaweza piga simu yako short ama ikuchome. Ukitoa ndani unaanza kupiga nduru. Alafu niko na sijui ni maombi ama ni kilio. Mabeste wa Vera Sidika. Nataka mkimfikia mwambie anunue simu mpya. Juu simu yake sio sawa. Mbona aonangi DM zangu nikituma? A change simu. Ukisoma First Thessalonians Chapter 3, kuanzia penyewe kuendelea, anakuambia mtu asipofanya kazi na asile. By the way, unajua ni kwa nini Wakenya wengi huwa tunalala njaa? Ni juu tuko jobless. Na ukiwa jobless huwezi kula. Hata Biblia imekataa mtu asipofanya kazi hawezi kula. Refer to the book yenye nimesema mwanzo hapo. Sitaki kuniuliza maswali mingi. Sijui kama mai changanyikiwa kama mimi. Kuna siku moja ni mai changanyikiwa tu. Nimechanganyikiwa mpaka nika ulimi yangu ikanibo kwa mdomo. Nikatamani niitoe niweke kwa wallet nitembee mpaka vile wakati ndapata asali mahali ndio nitoe ni restore tena nianze kutumia. Alafu speaking of kuchanganyikiwa, umai changanyikiwa mpaka ukajikuta unaimba advertisement. Unapata tu mtu mheshimiwa fulani kwa ofisi yake, nasikia anaimba advertisement ati mpaka anatamani kuimba kama wale watoto. Okay, for more videos like this, subscribe to Smart Joker TV. Bye bye.